Daktari baada ya kudhibitisha, kimsingi alizungumzia vitu kama viwili, kwamba katika udaktari wake alipopima hajaona viashiria kwamba huyu mtu bado ni mzima, ila viashiria vyote vinaonyesha amefariki. Lakini maneno ya wanandugu yanasema huyu ana tatizo, mwache, msimfanye chochote. Hata polisi wakati wanaondoka hapa walisema, tunaomba mwenyekiti usimamie kisifanyike chochote, msije mkaua ndugu mtu wa watu. Ni katika kijiji cha Utalingolo ambapo mwili wa kijana Selemani Matumula, mkazi wa Tunduru, mkoa wa Ruvuma, umelazimika kukaa zaidi ya saa 24 ndani wakisubiriwa ndugu kuthibitisha kifo chake, licha ya daktari kuthibitisha kifo hicho. Hawa ndugu kimsingi walikataa asipelekwe popote pale na asifanywe chochote kile, wala kupewa maji wala nini. Wakizungumza na Ayo TV, majirani pamoja na viongozi wa serikali ya kijiji cha Utalingolo kilichopo katika mkoa wa Njombe, eneo ambalo Selemani alifika kwa ajili ya kazi za shambani, wanasema waliamua kufuata ushauri wa ndugu ili kuepusha mgogoro unaoweza kujitokeza kwa kuwa kijana huyo ni mgeni kwenye kijiji chao. Leo saa 7 mchana amefika mke wake kuangalia uhalisia ambao ameuzoea. Amekiri wazi kwamba mume wake amefariki. Mwenyekiti wa kijiji cha Utalingolo Ezekiel Mligo amesema baada ya daktari pamoja na polisi kuthibitisha kuwa kijana huyo amefariki, waliweza kuwasiliana na ndugu, lakini walipinga kifo hicho wakidai kuwa ndugu yao hajafariki kwa kuwa hali hiyo hutokea mara kwa mara na huweza kukaa siku 3 mpaka 4. Mtendaji wa kijiji cha Utalingolo Elias Kirasi amesema baada ya kufika ndugu wa marehemu ambaye ni mkewe kutoka Tunduru, ameweza kuthibitisha kifo hicho na kuweza kutoa mwili kwa ajili ya taratibu nyingine, ambapo pia amewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa kwenye uongozi wa maeneo yao wanapofikiwa na ugeni. Jirani yangu huyu alikuwa amekuja na wageni kutoka huko Tunduru. Alipokuja na wageni wale wawili, kati yao mmoja amepata changamoto, alivyolala naye hajaweza kuamka. Nilipozipata zile taarifa, mimi kama jirani nilisogea chapu, nikashirikiana naye, nikauliza kwani taratibu zimekaaje, maana taarifa mimi nikawa nimezipata jioni. Taratibu zimekaaje? Wakaniambia taarifa zimeanza kwa balozi, kwa kitongoji, kisheria, na polisi zimekuja kama kawaida. Wameshirikiana na polisi kama jirani yangu, yani Owen Mpete. Waliposhirikiana na polisi, huyu marehemu aliyetuacha kwa leo hii tulifanya naye ndugu, walifanya nao wao, yani mawasiliano ya ndugu. Walipofanya mawasiliano wakadai kwamba huyo marehemu hajafa, ila tu amezimia, alikiwa ana ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo asiweze kupeleka hospitalini, abaki tu nyumbani, kwa maana anazinduka, ana hiyo tabia, ana hiyo asili ya kuzimia, yani huo ugonjwa unatangia hapo nyuma, huwa anazimia. Kwa hiyo ni kawaida yake tu. Kwa hiyo ni wao wameshazoeana naye. Polisi wakawa wamelizika na maelezo ya ndugu. Hata sisi tukawa tumesema sawa, kama majirani tukasema sawa, kwa sababu ndugu wanasema hivyo, lakini ni sahihi. Tunaomba sisi kama sisi polisi, kwa sababu zimeshajiridhisha, sisi hatutakuwa na mengi zaidi, ila tu tunaomba tu ushirikiano kati ya serikali na sisi kama majirani na Owen Mpete. Owen Mpete alikuwa ni amewaleta hawa watu, ni wafanyakazi kwa ajili ya kuja kufanya kazi huku kijiji cha Utalingolo, kwa maana ya kufyeka mashamba kwa ajili ya kuchimba viazi, maana akiwa wazazi wake wakiwa wanaumwa, anakuja kusaidia wazazi. Kwa sababu wazazi wakiwa wanaumwa, amekuja kuwaleta hawa watu. Basi alifika usiku, ikawa imeshindikana hata kwenda kuwapeleka kwa balozi. Sasa kabla hajawapeleka kwa balozi, ndio likawa limetokea hili. Tulipata taarifa mida saa 2 asubuhi kwamba kwenye nyumba ya Owen kulikuwa na mgeni ambaye aliingia tarehe 6 saa 12 jioni toka Tunduru. Walifika hapa, wakachelewa kufika, wakaona hebu wakapata chakula kijiweni. Wakaenda kijiweni kupata chakula. Walipopata chakula wakakesha wakarudi. Walikuwa watu 3.
vijana wawili na bosi wao, wakalala sehemu moja. Baada ya kulala, asubuhi kumekucha, wawili wakawa wanapiga story, bosi na kijana, lakini kijana mmoja akawa hashiriki zile story, ikabidi wamwamshe. Kumwamsha pale akawa haitiki. Baadaye wakamtikisa, wakagundua kwamba ana ukakamavu. Baadaye wakamwangalia vizuri, walipomwangalia vizuri wakabaini kama ni mtu ambaye amekufa. Ndipo wakatoa taarifa kwenye uongozi wa serikali ya kijiji. Nikaja kufika hapa, nikakuta kweli mwili ule umekakama, lakini pia tukaanza mawasiliano na ndugu zake wa Tunduma huko. Tunduma akasema ndugu yetu hiyo ni kweli ana shida ya ugonjwa wa kifafa. Likimwangusha huwa anakaa kwa muda wa siku 2 hadi 4 akiwa hajiwezi. Tukaendelea kuwahoji, lakini maelezo yao yakaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye atakuwa amepatwa na kifafa bado yupo hai. Baadaye tukapeleka taarifa polisi. Polisi wakaja, polisi kata akaja hapa, lakini pia naye akaja na daktari wetu wa zahanati ya Utalingolo. Wakaangalia pale, ikaonekana mwili huu huyu mtu tayari ni mtu ambaye amefariki. Lakini ndugu wanatoa maelezo yanayopingana na hilo. Baadaye wakaja polisi toka kituo cha polisi Njombe, nao wakajaribu kuangalia pale, wakacheki, wakakuta huyu mtu amefariki. Lakini maelezo ya ndugu zake yanaonyesha wazi kwamba huyu bado ni mzima, kwa hiyo ikalazimika abaki kwa ajili ya uchunguzi. Lakini kufika leo saa 7 mchana amefika mke wake kuangalia uhalisia ambao ameuzoea, amekiri wazi kwamba mume wake amefariki. Daktari baada ya kudhibitisha, kimsingi alizungumzia vitu kama viwili, kwamba katika udaktari wake alipopima hajaona viashiria kwamba huyu mtu bado ni mzima, ila viashiria vyote vinaonyesha amefariki. Lakini maneno ya wanandugu yanasema huyu ana tatizo, mwache, msimfanye chochote. Hata polisi wakati wanaondoka hapa walisema tunaomba mwenyekiti usimamie kisifanyike chochote, msije mkaua mtu wa watu. Ndicho tulichokifanya. Ndani kimsingi, kwa sababu walifika ilikuwa ni usiku, maandazi ya kukaa vizuri, walitandika sebuleni. Kwa lala wote watatu sebuleni. Wawili watazama upande moja na yeye alitazama upande mwingine. Lakini wakati huo wakati tunafika asubuhi tulikuta alilala kifudifudi. Lakini baada ya kuwapigia simu ndugu zake kule wakasema kama amelala kifudifudi, hebu mbadilishe, mlaze chale. Tukamlaza chale mpaka ndugu yake amefika hapa, mke wake akiwa amelala chale. Kama kila siku ambavyo tunasema, kama wageni wanafika kwenye maeneo yetu, basi ni vizuri sisi wenyeji ambao tunawaleta wageni, hata kama ndugu yako, ni vizuri kutoa taarifa aidha kwa balozi na kitongoji na kadhalika, lakini pia ni kujua na historia ya mtu huko alikotoka, ana changamoto gani, lakini pia na vibali, ana changamoto yoyote. Tuache yale mazoea, tuende tukafanye kazi. Muda mwingine tunaweza tukaingia kwenye matatizo ambayo hayana sababu. Kikubwa kwamba hata familia wamethibitisha kwamba kweli huyu mtu alikuwa na tatizo hili, lakini chukulia kwa mfano angekuwa hana tatizo kama hili, yani picha ingekuwaje? Kwa hiyo naomba tusiishi kwa mazoea, tuende kuzingatia utaratibu na sheria ambao kama kijiji au serikali inaagiza, tutambuane kama mtu akifika. Kwa hiyo kubwa ni kuwashukuru majirani, wazee mliopo na wote mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo taratibu zingine nadhani baada ya polisi pale kufanya uchunguzi wao na hospitali, basi nadhani mwili huu utaelekea Tunduru. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka hapa Utalingolo mkoani Njombe, na mimi ni Amiri Kilagalila.